Nimetoka Las Vegas training na nimelandi poa by the way safari ambapo haikuwa rahisi hivyo ilikuwa refu but mbele ya Mwenyezi Mungu nimefika poa. Training ilikuwa nzuri by the way. Kitu ya kwanza ni ambapo ningependa kusema ningependa kushukuru sana Sport Pesa kwa kuni support nikaenda training. Training imekuwa hard lakini pia mimi nimekazana nayo na nimeweza kumaliza training, nimerudi home sasa saizi na ngoja fight yangu tarehe 2 December. Kujiamini ni lazima watu wajiamini, vile nimejiamini nikaenda majuu training na nimejiamini nitaingia kwa ring vizuri sababu nimefanya zoezi vya kutosha. So sisi kama wa Kenya tujiamini na tutokelezee at least watu wakuje kunisupport kwa wingi.